Nelson Mandela said, I quote, education. Education is the most powerful weapon. Mimi hata sijaandika hiyo umwe. Grace mwenyewe alojaja shule na nimemshamlipa shilingi 2000 kuandikia notes. Mwalimu, wewe umenichapa 4. Mimi naomba niongeze za kwangu 10. Kwa hiyo neno ngeri umaanisha kundi au mafungu? Wewe, hamna somo lingine la kufundisha zaidi ya hiyo? It can't be. Haiwezekani. Tulia bana wewe mwanao kashapigwa mimba bana. Hey, sorry. I love you. Mimi sitemeli watoto wadogo kama nyie. Alafu kwanza unanuka maziwa. Alafu muda huu unatakiwa uwe nyumbani unanyonya. Toka. Hey, funika kila kitu acha. Geto langu lako. Geto langu lako. Are you upset to tell me that you are conducting a biology experiment on the student's body? Pana mwalimu. Wandiba alikuwa anamsindikiza hospitalini. Get out of the office. Please talk. Oho! Muogo wewe. Songei na wewe, mimi naongea na watu wengine watoto bwana. Naongea na wewe. Mimi. Uko nadhani sitajua. Leo eh? Toka. Mama. Mama. Toka, ndio shakwambia sitakuwa na. Toka, toka. You're saying the exams are there. Breaking the school rules you are there. Anything wrong with you are there. Wewe mlani wani? Umekuwa bebero? Eh, hey, what do you do? Kwa hiyo siku zote wewe ulikuwa unatudanganya, si ndio? Kwamba yule mtoto niliyowaambia atakwenda atasoma, atafanya vitu vya maana ndio huyu amerudi sasa. Na dunia itakufunza wewe John.